kwenye kuelekea ubingwa, nadhani Yanga kwa ushindi na performance inaonyesha anauchukua ubingwa msimu huu. Kwanza sizani kama Yanga anashinda kupiga kisasa kwa ule mpira, kwa walikuwa wanataka kushinda game lakini wamepata matokeo. Kwa hiyo sizani kama ilikuwa kisasa. Kwa chaguli tano tatizo lilikuwa watu kwa kwenda kumuona nimeonyesha sasa kufunga tano ina maana makosa yako yapo mengi, unaona makosa yako mengi na unataka kufanya kazi. Kwa hiyo timu yote ilikufunga tano ina makosa yalikuwa yapo mengi. Unadhani kwa upande wa timu yako kuna jambo lolote ambalo limeonekana kama udhaifu hadi goli tano Yanga kufungwa kupata mbele? Ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira siku ukija ukiingia kwenye mfumo basi unafungwa. Haina udhaifu wala uzuri kwa sababu tumefunga magoli kama matatu. Tumekosa sisi clear chance, zimezaa counter attack ndio zimekwenda kufanyaje? Ndio wamekwenda kutuazia. Na mchezo ulikuwa wazi. Wao wanakuja na sisi tunafanyaje? Tunakuja kwa sababu tunaenda after time tayari tuna goli mbili bila. Kwa hiyo una jinsi ukija na bidii ndio na kweli tumeingia karibia mara tatu mara nne. Hizo hizo kaunta ambazo tunakosa sisi kufunga, tunapiga kaunta tatu na kufunga mara nne. Kwa hiyo kwa hilo ndio maana nimekwambia ni wapongeze Yanga kwa ushindi, wali deserve. Asante mwalimu. Asante mwalimu. Ni sikilizeni Yanga wakapata magoli mawili lakini kipindi cha pili kama ulikuwa unahitaji pia kushambulia tena ambacho kinzama kwa hiyo. Sasa kipindi kijali tunatoka nyuma kwa goli mbili. Sisi unajua tuko bado chini. Tunahitaji point. Kwa hiyo lazima uje na mbili mbadala. Kuongeza wachezaji ambao tunajua hao wanaweza kuattack sana lakini ndio matokeo yake kwa tumeonyesha. Asante mwalimu.